Ilikuwa yali ndio hiyo. Nikasema tupewa shamba. Mimi ndio mwenyekiti. Nikaandika barua, nikamwambia kama naongwae na ofisi ya hawa through kama naongwae through nani? Nimuomba. Lakini mimi nikaenda barua mimi mwenyewe nikapea tena kama nashika. Enda muanzize chochote kule. Wamesimama. Sasa hii nimesikia mwenyekiti wa zamani anambia hiyo utashikwa. Hii shamba ni mwenyewe. Na imani sitashikwa sababu. Hawezi shikwa mzee. Huyo mtu unajua huyo mtu? Huyo hapo unajua yeye? Yako hapo. Wako. Si tumeongea naye sasa? Wako. Umeongea naye mwambie nilikuwa hapo. The owner society inaitwa Mubamba Farmers Cooperative Society. Yenye iko na farmers wenye wako Mosasa, wengine wako Masongo, wengine wako Mubamba. So hawa wakikutana wanakutananga kama society moja. Yenye iko na holding certificate moja. Hatuna society yenye inaitwa Mosasa yenye iko na certificate yake. Hatuna society yenye inaitwa Masongo yenye iko na certificate yake. Sasa Mubamba ndio ilikuwa na shida na ika-advertise hizi mashamba. Ika-advertise shamba hapa, ika-advertise zingine huko, Mubamba huko karibu na Union. Sasa wakati ili-advertise, watu waliingia wakanunua. Hawa wengine, kama mimi, nilikuja baadaye wakati wengine wameanza, tunataka tuuze hii shamba. Na mimi niko hapa, hospitali yangu ndio ile. Nikaletwa nikaambiwa kuna shamba inauzwa hapa. Huko na title? Hey. Nani amekuhusia? Mubamba Farmers Cooperative Society. No. Saa hii, hatuna kitu inaitwa Mosasa Farmers Cooperative Society. Ile society yenye ilikuwa holding hapa, yenye ilikuwa na title ya hapa, ni Mubamba Farmers Cooperative Society. Na ndio ilikuwa inauza. Daktari, sorry. Wewe unajua wewe ni mnunuzi. Yeah, shida si wewe si hauko na shida huko graph. Ngoja ngoja. Wewe ni mnunuzi. Yes, now, one of my pillars ni mambo ya agriculture. And I want to revive the agriculture. I want to revive the coffee. Would you mind my brother? Wewe ni daktari. Na kama unja ulipata size gani ya shamba? Actually when I came, I bought a small piece. But several other people started selling. Yes. So I bought much of this land now. I have actually bought it. The all of it? Not all of it. Yeah. Because these people who are living here, sitemunua kwao. No, no, ila iku kwa. Iko ndani. Iko ndani. Hizi matoke hii, na yule yako ndani ya ile miti ile, mekabili area. Ile ni